kwa majina ni Ben Mtate, gospel artist kutoka Mwingi Kitui. Leo nimekuja bwana, leo sijakuja na song, sijakuja na play wala movie, ila kuna jambo ambalo nataka tuzungumzie siku ya leo. Siku ya leo nataka tuongelelee wasanii wa Mwingi. Okay? Tuangalie ni jinsi vipi hawa wasanii wanafanya kazi zao na jinsi ambavyo wametia bidii, nani yuko wapi na nani yuko wapi. Okay? Tuko na wasanii wengi, si ninaposema wasanii si sita major kwa only gospel artists, okay? Na sita major only kwa singers, bali naongelelea wasanii kwa jumla. Nitaongelelea wasanii na kadri wasanii wanavyotia bidii, huyu ako na subs ngapi, huyu ametia bidii vipi, ambapo hii naweza iita top 10 artists in Mwingi. Okay, nitaanza number 10 nikuje 9 nikishuka hivyo hadi number 1. Okay, number 10. Kwa hivyo number 10 tuko na Ben Blessings Kenya, ama Ben Mwadhime. Ben Mwadhime ni kijana ambaye kwa kweli anatia bidii sana, anajitahidi, anapiga kazi zake za uhakika. Anafanya ngoma kadhaa kama vile kuna ngoma yake inaitwa Gharama ya Wokovu ambapo ilifanya vizuri sana pale YouTube. Okay, Ben Blessings ndiye number 10 na ako na 160 subscribers. Okay, number 9 kuna huyu kijana machachari kabisa ambaye anazingua, anatesa, anaangaisha hapa Mwingi. Ameanza tu juzi lakini anafanya vizuri kabisa, amejulikana, na kijana mwenyewe anaitwa Davis Tata. Ni kijana ambaye nampenda kwa kweli, tulijuana kitambo. Amefanya ngoma kadhaa na msanii fulani anayejiita Ben Mtate, na ambapo iliitwa Tata, na ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ngoma ambayo pia ilitrend wakati huo, na akaweza kufanya pia na ngoma ambayo inajiita Subiri, ambapo pia ilifanya vizuri na tunasubiri ya yenyewe. Baby Starter ako na 164 subscribers. Okay, number 8 tunakuja kwa jamaa anayejiita Bernard Muthui. Amefanya ngoma kama vile Ahadi Yangu, okay, na zingine mingi. Bernard Muthui ako na 172 subscribers. Ni kijana anayejiita Ravasco. Ravasco pia ako poa, anatia bidii kabisa. Amefanya ngoma kadhaa ikiwemo Yawe, ikiwemo ngoma ambayo imetoka tu leo kabisa, inaitwa God Can Do. Ravasco ako na 221 subscribers. Next ni Kena. Kena pia ameweza kufanya ngoma kadhaa, ambapo pia ni kijana aliyeokoka, anayemcha Mungu na anatia bidii kabisa kumtumikia Mungu. Kena ako na 303 subscribers. Alpha Jackson anajiita kwa YouTube, anajiita Alpha Jackson Worshipper. Alpha Jackson Worshipper ako na 481 subscribers, pia anatia bidii kabisa kabisa. Tuko namba ngapi sasa? Number 4, ambapo number 4 ni msanii haimbi wala sio msanii wa kuimba gospel wala nyimbo za secular, bali ni msanii wa kuchekesha. Anafanya mambo na kuchekesha, mambo na magic. Ni kijana ambaye ameweza kufika hadi East Africa Got Talent. Ni kijana ambaye amezunguka mashule mengi, anaitwa mashule kwa ajili ya kuentertain watoto,
na hata ametembea mahali kwingi, hata kanisani anaingia. Ni kijana by the way, very social na very friendly. Anajiita Chel the Magician. Number 4 ni Chel the Magician. Ukienda YouTube utampata kwa jina Chel the Magician. Subscribe, hapo na 683 subscribers. Number 3 ni Zaburi Media. Zaburi Media ambayo ni label inayomilikiwa na Shadrack Osea. Imesaini wasanii kadhaa kama vile David Stata, amesainiwa hapo Tavasco na wasanii wengine, na imekuwa ni label ambayo imekuwa ikifanya vizuri pia. So Zaburi Media wako na 1080 subscribers. Okay, tunakuja kwa number 2 ni kijana ambaye anaonyesha, huyu anaonyesha kabisa, anaitwa Kalinae msanii. Ni jamaa ambaye ako talented sana, anapiga ngoma zote kabisa. Yani ukimpelekea gospel anakutwangia, ukimpelekea benga anakutwangia, anapiga piano, anaimba, na ako na 3260 subscribers. Number one ni Caxton Mutambuki. Caxton ambapo Caxton ako na 4640 subscribers. Huyo ndo ametuongoza. So nikienda tu faster, nimekuambia number 1 ni Caxton, Kalinae number 2, Osea Zaburi Media number 3, Chel number 4, Alpha Jackson Washikwa number 5, Kena number 6, Ravasco number 7, Bernard Muthiwa number 8, David Stata number 9, Ben Blessings Kenya number 10. Sina mengi ya kusema, Mungu wangu awabariki tena na tena. Nitarudi na video. Hey, Beni mtatu tena. Tata Gospel Ministers. Caxton Mutambuki. Nikuokwa.